Nimeamua kuja na maofisas wangu kwa sababu juzi tulikuja hapa tukatupiwa mawe, ikasemekana hapa hatuwezi kuingia. Kaa kama nyumba ambayo inabeba zaidi ya mitungi 3000 na pombe inapikiwa hapa. Hiyo pombe inachanganywa na pampas za watoto ambazo zikiingizwa kwa hiyo pombe, ukikunywa hiyo pombe huwezi kosa kurudi hapa. So hii ndio imeongeza ongezeko la pombe haramu hapa. Na vile serikali imetuamrisha, tutafanya vile serikali inavyotaka. Hapa tunaweza kumwaga kama mitungi ambayo ni 3000, hiyo ni times 2, hiyo ni karibu 6000 liters. Hii pombe inaharibu hata watoto, watu hawasomi kwa sababu watoto wakikunywa hii pombe hawaendi shule. Napika hii pombe, chuma chao kiko motoni na hatutowapatia hiyo nafasi ya kueneza pombe haramu katika hii area. Maua, Igembe South. We have done it as a team. Here I meant North. We do it as a team. Actually, we helped to pass that information. And somehow, we are happy that that one was netted. And if there is any other, we believe that we are the right people, we get the right information, and we net them. Anywhere we have suspected illegal manufacturers, we are sure this one, this is the right time, and the people will be netted. The traditional brews, actually, this one is not allowed by our acts. Our acts of the county assembly that was done, we do not allow any traditional brew, Miratina, Changa, whatever. It's not in our acts. So we deal with that ruthlessly. And we had a few cases in the lower parts of Central Maine.